Ya me ya que ya. Oh, oh, que no ni driver ya gari kutoka Kitale tuturukana. Sisi hapa hii barabara yetu ilikuwa imekuwa mzuri kwa sababu tumehangaika hii barabara kwa muda. Serikali ikatuundia ikatuwekea lami. But kwa saa hii mvua imenyesha mingi, barabara yetu ikafika asubuhi kama imekati imekatika. Na hii area yenye imekatika tulikuwa na shida ya bandist, ambapo hii gari hii barabara kama haijaundwa mabandist wanaweza tumia hiyo nafasi ya kukuja kutuvamia. Sasa tuwaomba serikali tukimbilie etuundie hii barabara yetu tuweze kupita salama, kwa sababu hii barabara iko under West Pokot near Turkana, ambapo mabandist wanakuja kwa wingi. Na hii gari kutoka Kitale mpaka Turkana. Na hapo nyuma tulikuwa tunajua hii barabara imekuwa mzuri, na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi. Na hata zaidi nimeshtuka vile nimeona hivi, sione kama haitaundika hivi karibuni, sione kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Inamaanisha communication ya Turkana to Kapenguria Kitale imeisha kama hii barabara haitaundika. Na